Sio mtashuta ameenda wapi? Eh? Anza niko na time yote yake hapa. Sio kuja nipige picha zangu mimi nitoke hapa. Ayo Chino, you a gay? Avoid those people. Wenye kusaidia hawezi kujenga. Avoid those people. Juzi nilikula moro distance wakahepa. Avoid those people. Avoid them. Cold Nairobi still na roesa. Avoid those people. Life ni bure, survival lazima. Avoid those people. Wenye kusaidia hawezi kujenga. Avoid those people. Awe, si mimi nimekuja, nipige zangu haraka haraka niende. Kaa nao wengine utaongoja baadaye. Si stoka garaka, ni kwa station nikuje kupiga picha kwa wao peke yako. Wewe, si mimi nakulipa. Kama wewe ndio unanipa, twende kwenda hapo nikuonyeshe pale tunapigia picha. Sasa mimi ndio nakuonyesha pale unanipigia picha pale nataka. Twende. Sasa kuja. Nataka unipigie hapa. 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 Hapana, staki hapo, kuja nikuonyeshe. Kuja nikuonyeshe kwa wao. Tuende bora ikuwe place poa. Hapo ndo kurale kwa hii mtaro ndani kama mtu amekufa. Nimepiga moto deadly kabisa. Hala. Hapa ndani. Hapa ndani. Wewe hata kani photoshoot acha ikae. Ati hapa ndani. Wewe enda na hizo photoshoot zako. Kwanza kamera iko wapi? Kamera. What? Yeah. Sasa kama umekata hiyo, acha nikupige headshot. Waende nyumbani. Ha ha ha!